Mradi wa unyunyizaji mashamba maji wa Mwea katika kaunti ya Kirinyaga wamepata afueni kubwa kufuatia uzinduzi wa mradi wa bwawa la Dhiba ambao unalenga kuimarisha uzalishaji wa mchele. Na mradi huo uliogharimu kima cha shilingi bilioni 7.8 utaboresha uzalishaji wa mpunga wa kiasi kikubwa. Namna kama anavyoarifu Safina Chieng ni kwamba mradi huo ulizinduliwa na Rais William Ruto unatarajiwa kufanikisha utoshelevu wa chakula humu nchini. Mtiririko wa maji, ishara kwamba mradi wa bwawa la Dhiba katika kaunti ya Kirinyaga sasa umekamilika. Bwawa la Dhiba lilipaniwa kupiga jeki ukulima wa mpunga kwa kusambaza maji katika mradi wa unyunyiziaji wa Mwea. Ni mradi ulioanzishwa miaka miwili iliyopita kama sehemu muhimu ya ajenda nne kuu za serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta zilizojumuisha azma yake ya kuhakikisha Wakenya wana chakula cha kutosha. Jumamosi ikawa ni afueni kubwa kwa wakulima wa mpunga eneo hilo kufuatia ziara ya Rais William Ruto kuzindua rasmi mradi huo. Nilikuja hapa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta na tumetoa ahadi kwenu ya kwamba tutajenga hii damu na damu zingine karibu 50 katika taifa letu la Kenya. Kima cha shilingi bilioni 7.8 kimetumika kufanikisha ujenzi wa bwawa hilo ambalo lina uwezo wa kuhifadhi lita bilioni 15.6 za maji, hatua ambayo itaimarisha uzalishaji wa mpunga kwa kiasi kikubwa. Hapa Kirinyaga ndio tunapata 84% of all the rice that are grown in Kenya inazalishwa hapa Kirinyaga. Na sasa hapa kwa sababu ya hii maji, ile sehemu ya ardhi itaongezeka na vile vile ile maji itaongezeka muweze kufanya crops mbili kwa mwaka. Sasa tutaongeza kutoka tan karibu 1110 mpaka tan 1200 ya mazao ya mpunga hapa Mwea. Damu hii itatuwezesha kama watu wa Kirinyaga kuongeza ukulima wa mchele ama vile Waswahili wanasema mpunga, kuongeza eka 1,010 kutoka 1,025 kwenda 1,035. Rais Ruto aidha alidokeza kuwa serikali itaendeleza mikakati ya kusaidia wakulima wa mpunga ikiwemo kuwasaidia kupata soko la mazao yao. Leo tumeambiwa ya kwamba mnapata karibu bilioni 10 kila mwaka. Kwa sababu ya hii damu, sasa pesa mtakayokuwa mnapata kwa mwaka itaongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 every year. Baadhi ya wakulima wa mpunga wameelezea kuridhishwa kwao na uzinduzi wa mradi huo. Ukulima wetu ulikuwa umesambaratika njuu, maji haikuwa inakuja ya kutosha, mvua hakuna ya kutosha. Kwa hivyo kama hii upande ya mkunga huku ilikuwa hata inakauka. Lakini sasa vile imefunguliwa na sasa maji imeanza kuteremka, sasa ni vizuri njuu tutakuwa hata tunapanda mara mbili kwa mwezi. Na tunashukuru sana. Rais Ruto alitangaza kuwa serikali kuu imetenga kima cha shilingi milioni 400 na itashirikiana na serikali ya kaunti ya Kirinyaga kuchimba mitaro itakayosambaza maji katika mashamba yote ya mpunga eneo hilo. Safin H.